Hans, hebu tumwangalie sasa Elie Mpanzu hapo katika ubao wetu, alafu tuweze kulichakata hili kwa wachambuzi wengine kwa kile ambacho wamemsikia hapa Papida. Karibu. Elie Mpanzu anatumia miguu yote miwili, yeah, kwa maana mguu wa kushoto na mguu wa kulia. So unaweza ukamtumia eneo lolote kwenye hizi position tatu, kwa maana ya number 10 kwenye zone 14, unaweza ukamtumia kwenye flank ya kulia kama winga wa kulia, lakini unaweza ukamtumia kama winga wa kushoto. Hizi position zote anacheza vizuri. Sasa nikiangalia kikosi cha Simba ni kama tayari kimebalance. So natarajia Agustin Okejefa au Kagoma mmoja ataanza kwenye hii position kama namba 6. Mm. And then kwenye eneo la namba 8 kati ya Ngoma na Debola kuna mtu ambaye ataanza, right? And then kwenye namba 10 no doubt kama Jenches Hawa yuko fit, hakuna namna Jenches Hawa unamwacha. Mm. Sasa najaribu kuangalia combination ambayo Simba wanakwenda kuitengeneza kwenye hawa watatu. Hawa. Hii ninachokiona, naiona fluidity ya Simba inakwenda kukamilika. Mm. Kwa maana ukimwangalia Budo Mutale, kali yake alianza kucheza kama namba 10. Mm. Ukimwangalia Jenches Hawa ni namba 10, lakini naye ana uwezo wa kwenda wide. Tusaidie fluidity hiyo. Eh, ndo nataka nieleze sasa. Na. And then ukimtazama Mpanzu, by nature he's a number 10, lakini pia anaweza kucheza kwenye flanks zote mbili. Yeah, yeah, yeah. Kitakachofanyika, kwa sababu tayari Simba wana mafullback wenye uwezo wa kuoverlap, naona movement ya Mpanzu kutokea kulia. Mm. Atakuwa anaingia ndani kuungana na Jenches Hawa, and then Budo Mutale naye atakuwa anatoka upande wa kushoto anaingia ndani. Simba wanakuwa wana idadi ya namba 10 wa tatu. Yeah. Hawa namba 10 wa tatu wanaweza kuwa wana rotate. Huyu anaingia kwenye zone 14, huyu anarudi pembeni, huyu anaingia kulia, huyu anarudi kushoto. Ni kwa mfano ukiangalia ile Yanga, unamuona Max Nzengeli, unamuona Pakome, unamuona Azizi. Kuna muda huyu unamuona pembeni, huyu unamuona kati, unamuona kushoto. Ndio kitu ambacho nakiona Simba wanakwenda kukibuild, kwa sababu hawa watatu wote wanaweza kutumika kama namba 10, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kutumika pembeni kwenye flanks zote mbili. Mm. And then upana sasa utabaki kwa Valentino kama mwalimu atamuamini over Zimbwe, ambaye atakuwa na overlap kwa ajili ya kudumisha upana, kupiga crosses kwenye box kwa mtu kama Mkwala au Fred Michael Coblan, lakini pia upande wa kulia una mtu kama Kapombe au Kevin Kijili, ambaye pia ana uwezo wa kuoverlap kwa ajili ya kumwaga crosses kwenye box. Zikipigwa cross kwenye box, tayari Simba wana futi 6 na inchi 2 kwenye box. Tunazungumza Mkwala, mtu ambaye ni mrefu, anaweza kuzishambulia hizo cross. Mabeki wakiokoa nje kwenye second balls hapa. Mm. Ile mipira inayokolewa iliyokufa inakutana na namba 10 wa tatu kwenye zone 14. Una Mpanzu, una Jenches Hawa, una Budo Mutale. Hawa wote technically ni wazuri. Wanaweza kaconvert kutoka kwenye ili eneo wakafunga magoli. Yeah. Tayari Simba wana Agustin Okejefa ambaye by nature ni natural defensive midfielder. Atawalinda hawa wawili ma center back ambao wanabaki, kwa maana ya Karabu na Shemalon Fondo. Lakini wakati huo una box to box midfielder, huyu ni Debora Fernandez ambaye atakuwa anaanzia movement zake hapa kwenda mbele zaidi kwa support yao namba 10 wa tatu. Asante sana Hans. Hapa mbele tuna namba 10 kama wa tatu. Mm-hmm. Baada ya kuwa Mpanzu atakuwa ametokea pembeni akaingia kati kama ulivyokuwa unaelezea. Manaka atakuwepo Mpanzu, atakuwepo Jenches, sio? Yeah. Pamoja na Budo Mutale. Na Budo Mutale. Yeah. Kwa hawa wachezaji watatu ambao wanakana wana speed, wana uwezo mkubwa sana wakiwa na mpira, ni kwa namna gani hawa wachezaji kwenye eneo la juu wanaweza kuwa na msaada wa kusaidia mfumo wa timu pale ambapo Simba watakuwa either wamepoteza mpira na kuchukuliwa na wapinzani wao ambao watakuwa ni wengi, sasa wanataka kuvuka eneo la option line kwenda kushambulia Simba. Yeah. Ukiangalia hawa namba 10 wa tatu kwa maana ya Budo Mutale tunazungumza ni miaka 22. Mm. Elie Mpanzu tunazungumza ni almost miaka 22 naye. You see, tunamzungumzia Jenches Hawa ambaye naye ni miaka 22. You see, hawa hakuna mchezaji mwenye miaka 25. Na ukiwaangalia by nature wote wana energy ya kufanya pressing. Wakati Simba wanapoteza mpira, defenda wa kwanza sio Karabu au Shemaloni. Beki wa kwanza ni hawa wanaoanzisha pressing, kwa maana ya kwenda kwa press ma center back wa timu pinzani ambao watakuwa wanaanzisha mashambulizi. Ni kuweka pressure kwa ma center back wa timu pinzani, kuwa pin back ma full back wa timu pinzani, kupoka mpira na pale pale.